Bwana, leo niko Kigamboni, Kigamboni Kisota, nakuletea mjengo huu hapa, mjengo mzuri kabisa, umeenda darasa, mazingira mazuri kama unavyoona, full paving. Ni nyumba ya vyumba vitatu kwa ajili ya familia yako. Karibu sana ujipatie mjengo huu, milango yake ni kama unavyoona ni mizuri. Tunaingia sebuleni hapa, sebule nzuri kabisa ya kupendeza. Okay. Dining yake itakuwa maeneo haya hapa. Safi kabisa. Okay, tuanze na jikoni. Iko ndo hili hapa kabla tujaenda kwenye hivyo vumba. Iko ndo hili, full makabati. Jiko la nafasi kubwa. Lakini hapa ndo master bedroom. Chumba kikubwa kabisa kama unavyoona, madirisha mawili, hewa ya kutosha. Okay. Choo ndo hiki hapa, choo cha master, choo kikubwa kabisa kama chumba yani. Sawa sawa. Okay, tuweze kwenda sasa kwenye vyumba vingine. Okay, twende kwenye vyumba vingine. Vyumba vingine unaingilia hapa. Sawa kabisa. Hiki ni chumba cha pili ambacho ni chumba cha kawaida. Sawa. Alafu hapa kuna choo cha public. Tiles za maua maua hizo. Choo kizuri kikubwa. Alafu hiki ndio chumba cha tatu. Karibu sana ujipatie nyumba hii ambayo bei ya nyumba hii ni shilingi 700,000 kwa mwezi, kodi ni miezi sita. Karibu sana sana sana. Bila kusahau kodi ya mwezi mmoja kwa dalali Haruni Kigamboni.